ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Kwenu sasa maisha ni mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu peke aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Kazi kwenu sasa maisha ni mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu peke aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Muwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Uwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Kila mtu ana madhaifu, mchukulie ana
mwema. Mchukulia na mizigo yenu mkimwomba Mungu. Roho, Roho awe mshauri mkuu, mtaishi vyema. Mrekebishane, mtaishi vyema. Makwazo jambo la kawaida, uvumilivu wahitajika. Taratibu, mrekebishane, mtaishi vyema. Upendo usio na kipimo, utawale kwenu siku zote. Hakuna aliye sawa sawa, kila mtu ana madhaifu. Mchukulia na mizigo yenu mkimwomba Mungu. Roho, Roho awe mshauri mkuu, mtaishi vyema. Upendo usio na kipimo, utawale kwenu siku zote. Hakuna aliye sawa sawa, kila mtu ana madhaifu. Mchukulia na mizigo yenu mkimwomba Mungu. Roho, Roho awe mshauri mkuu, mtaishi vyema. Mchukulia na mizigo yenu mkimwomba Mungu. Roho, Roho awe mshauri mkuu, mtaishi vyema.
katika jamii ya sasa. Amini usiamini, ni baraka toka kwa Mungu. Acha tuwape wasia, kusudi la Mungu kwa familia zetu. Ziwe na pendo, umoja, amani na uaminifu. Lakini Mungu shetani anazivuruga. Nasema ashindwe kwa jina la Yesu. Familia ni muhimu katika jamii ya sasa. Amini usiamini, ni baraka toka kwa Mungu. Acha tuwape wasia, kusudi la Mungu kwa familia zetu. Ziwe na pendo, umoja, amani na uaminifu. Lakini mwovu shetani anazivuruga. Tunasema ashindwe kwa jina la Yesu. Tuinue mikono yetu, kwa maombi tumwalike Yesu. Akashuke, akashikilie, familia zetu. Tuinue bendera, bendera ya Yesu. Katika familia zetu, baraka tutapokea. Tuinue mikono yetu, kwa maombi tumwalike Yesu. Akashuke, akashikilie, familia zetu. Vitu vyote viko sawa, panapopendwa nyumbani. Ni jukumu letu sote, kudumisha pendo la Mungu. Udhaifu na uwezo wa kila mmoja kwa familia zetu. Tukatambue, turekebishane kwa pendo la Yesu. Na tena tuwakumbuke majirani wetu. Hakika tuombe Mungu awakumbuke. Vitu vyote viko sawa, panapopendwa nyumbani. Ni jukumu letu sote, kudumisha pendo la Mungu. Udhaifu na uwezo wa kila mmoja kwa familia zetu. Tukatambue, turekebishane kwa pendo la Yesu. Na tena tuwakumbuke majirani wetu. Hakika tuombe Mungu awakumbuke. Tuinue mikono yetu, kwa maombi tumwalike Yesu. Akashuke, akashikilie, familia zetu.
tutapokea. Tuinue bendera, bendera ya Yesu katika familia zetu. Baraka tutapokea. Tuinue mikono yetu kwa maombi, tumwalike Yesu akashuke akashikilie familia zetu. Familia ni kamili, mme na mke wawili, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Bila watoto ama na watoto, mshukuru Mungu. Bila watoto ama na watoto, mshukuru Mungu. Familia ni kamili, mme na mke wawili, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Bila watoto ama na watoto, mshukuru Mungu. Bila watoto ama na watoto, mshukuru Mungu. Tuinue bendera, bendera ya Yesu katika familia zetu. Baraka tutapokea. Tuinue bendera, bendera ya Yesu katika familia zetu. Baraka tutapokea. Tuinue mikono yetu kwa maombi, tumwalike Yesu akashuke akashikilie familia zetu. Tuinue bendera, bendera ya Yesu katika familia zetu. Baraka tutapokea. Tuinue bendera, bendera ya Yesu katika familia zetu. Baraka tutapokea. Kwa ukarimu wenu.
Appreciation goes to my parents, especially my mom, who has stood for me for this long. She has supported me much, and my father, my siblings, starting from Spora, Sami, Dennis, Omanga, Ruth, and all my niece and my nephews and friends. I can't forget to thank the friends whom have stood for me. They have studied me, they have supported me in a great way. I say God bless you and bless your families. That much you have supported me, may God richly bless your pockets. And as this day we are heading to see the how it goes, I put all my plans ahead of God, I put God ahead of my plans so that it may come to an end successfully. For I know that for with God, nothing is impossible. God is there for me. And as my wife-to-be, Winnie, I'm sincerely thankful for accepting me to be your partner, your life partner. As we join together, may God lead the way and guide us through. In Jesus' name, amen. Mza Kelvin Machamo Mumanyi. I've been a long, good time friend to Eric. Eric has a good heart. And for those people who pushed him so hard, it is me. And I want to thank God that today has come. And Eric, marriage is this. Whoever finds a wife finds what? That's what the Lord said. I don't want to promise that there are no challenges there, but remember that God said it's a good thing. With the challenges, without challenges, the only thing you need to know is that you need to enjoy your marriage. That is a blessing from God. Don't take it for granted. Always believe in God. Whenever you have issues with your wife, never sleep with those issues. Sort them out before sunset and pray to God after you sort these issues, that God may give you wisdom to run your family. All we wish for you is blessings, that God may guide you. When we come to your home, we'll always find happiness and may be a role model even to us who got into this marriage before you. Thank you. Myself, I've enjoyed marriage. And I believe that it's something that I can guide you to join and to always appreciate all through your life. For me, I wish you all the best. We'll always pray for you and we'll always be there for you all through as we walk together in this journey.
May God bless you. Today is my happiest day because I've seen you're going to get into this institution, and I believe that the Lord will guide us all through. Thank you. Enjoy your day. Thank you. Yeah. So. Hi. Amen. Mungu awalinde katika furaha.
zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni. Zidi kudumu kwa pendo hilo. Basi mpendane msaidiane, huku mkiomba Mungu awalinde katika furaha na hata huzuni. Zidi kudumu kwa pendo hilo. We have reached where we were going. We're going into the house. A few of these guys will get into the main house. The rest of us will have a fun under this tent. There are enough chairs. Kindly let us cooperate. Tukule kama tumewacha chakula kwetu, tutarudi kukula huko. Hiyo inamaanisha tukule haraka. Tukule haraka sana ndio to save time. Pastor is going to attend a funeral in the district. He's burying his member, so he doesn't have so much time. Wamefurahia tumefika on time. Let's not mess up. Sawa. Yes. Alafu our ladies, ensure these kids wasijichafue. Assist them in picking their food. Sawa sawa. May God bless you as we cooperate. Sikia, sikia, kelele za sikika. Kelele hizo ni za harusi. Ndugu waungana kwa wawe mwili moja. Mimi baraka toka kwa Mungu. Sikia, sikia, kelele za sikika. Kelele hizo ni za harusi. Ndugu waungana kwa wawe mwili moja. Mimi baraka toka kwa Mungu. Najua kuna kitu kimoja kinachofurahisha rohoni. Sasa waweza tulio mepata mchunga wakuna naye kwa pamoja. Kwenye shida kwenye raha tembea naye. Usimwacheni wako milele. Najua kuna kitu kimoja kinachofurahisha rohoni. Sasa waweza tulio mepata mchunga wakula naye kwa pamoja. Kwenye shida kwenye raha tembea naye. Usimwacheni wako milele. Umependa penda na ukweli na usewe. Furahi bina bwana harusi. Familia moja, mwili na umoja. Mimi baraka toka kwa Mungu. Baba, tena na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa nafasi hii umetupa kuweza kupokea wageni ambao wametoka mbali kuja kwa ajili ya sherehe hii kubwa ambayo ni ya msichana wetu Wini na ndugu wetu ambao umeweza kuwaongoza na kuwalinda kwa miaka yao yote hadi siku ya leo, ili Bwana leo iweze kuwa siku ya manufaa kwa ajili ya maisha yao ya kifamilia na kwa ajili ya ukuzi wao wa kiroho wanapoendelea kutimiza agano na ahadi hili ambalo ulitupa kwamba tutazidi kuongezeka na kujaza dunia. Asante Bwana kwa sababu usafiri mwema umepewa wenzetu. Tunapokuwa na kikao hiki sasa na mikakati yote maandalizi kwa ajili ya harusi ambayo iko pale kanisani Getare, naomba Mungu wetu uweze kuwa kiongozi wetu tunapoanza hadi mwisho katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. So karibuni.
So she's going to pray. As we go out, can I edit what I tell you? I love to afford. To save, as I'm your mocheno, to a covacre, to a coiro, one to a comoker, you record in a sigh. We are mona singing Jokuara, Ira, Vaganiava, say, Parva, Ikira Sinki. One in a sign, go and the Tolugo Sangin Dagger, and what to Argo Savango you send, as Chinger a chance, Nagra took you to a chingo. Abatu awetire ira seri tukorigima obuya bwa gotorekane obanja kwa gokora ke kya twa seri seri tari Yesu muturi tu. Amen. Oh, I need time.
Chingakie chingi yamo na toire ili tuweze kuwa na sherehe hii ambayo ni ya kipekee
Nashukuru kwa wote ambao umehusika sehemu moja ama nyingine. Nataka sasa tuweze kuwa na mpangilio vile ambavyo mambo yataendelea pale kanisani. Kwa hivyo nashukuru sana, nataka tuweze kupata mwelekeo vile ambavyo mnapanga mambo yaweze kuendelea. Ikagari kanisa, tutafanya flag racing. Na flag racing, tutaweka bendera zote. Tutaanzia na bendera ya Kenya, tukuja na bendera ya AY, tuenda bendera ya Ambassador, tukuja bendera ya Pathfinder na Adventure. Tukimaliza, tunaingia. Tukifika ndani ya harusi pale mbele, wakati tumefanya matching, meisha, tutafanya scarfing. Scarfing itafanya pale mbele wakati tumemaliza mambo ya matching. Kutakuwa na Bible Boys, kutakuwa na Piros, Candle Writers wako, Baskets wako, Hack Opener yuko. Tuko na watu ambao watasimama pale kwa hack ambao wanaitwa Guidance Carrier. Kwa skaria wakuwa Pathfinder 8. Takuwa pale. Tutakuwa na watoto ambao wanafanya announcement. Ambao ni wane. Tutakuwa na popa, watu wawili. Na unit. Sam. Watu wa tatu. Dari nimesema vile nafanya. That's cool. Thank you. Kiri tutaenda njia hii ambayo imeweza kupangwa, lakini muda tutaona vile ambavyo tutapeleka muda ili tusiweze kukaa sana katika programu hii. Kwa hivyo nawashukuru sana, nataka tuweze kufanya ombi ndipo tuanze maelekezo vile ambavyo tunatoka tuende kanisani. Tuombe. Baba tena na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa nafasi umetupa kuweza kuwa na sherehe hii. Yaani asante Bwana kwa sababu umeleta ndugu zetu kutoka New Life. Wamefika vema na zaidi Baba tumeweza kupata vyakula. Na sasa imefika wakati wa kuelekea pale kanisani nyumbani mwako, mahali ambapo tuunganisha ndoa hii ambayo ni ya kipekee. Asante Bwana kwa sababu ya ndugu zetu ambao wameweza kujinyima kwa muda wa ujanani mwao, na wameona ni vema waweze kuanza pamoja nao katika hali hii ya ndoa. Nashukuru Bwana kwa sababu utaenda kuwabariki, utaenda kuwanemesha, utaendelea kuwainua, na zaidi Baba tuweze wote kufikia ufalme wako, mahali ambapo tutafanya harusi kubwa ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja nasi, tutatuongoza katika kila hali, katika jina la Yesu mbezi wetu. Amen. Amen.
guana, uno guana, vara, vara, ama yo guana, no muro muro. Ahora poco momo que yo, vara ni un banate. Go. Play balde. Baba. Very good. Yes, yes. They wanted to say at least to say a word. Hey. Because ten we go. How are you? Oh, very good. Okay, perfect. Where is mom? Mama, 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 hapo karibu. Very briefly, we know the program is very tight. Daddy, you say something to your daughter because sasa natoka kwa compound. Uko kwa church utaongea something else. And mom, we know it will be a very emotional moment. Just say a word to her. Na wengine wote tunyamaza tafadhali because it's being recorded. It is an opportunity. My daughter, it is you have been with us for the rest of my life in a humble way. I thank God you have set and a very good example to the community. I'm also proud of you for the action that you have taken place. And I wish that I give you my blessings now, that wherever you shall be going, my blessings will follow you. Thank you. Amen. And let I need your life to be peaceful so that when I am here, I'm also again proud of you. That's what only that I can say today. Mwana wenu watu wote ni sawa. Wao ni nini? Padre wote ni nini? Ande anama ya wakati kwa rege. Mwana ya sana. Naomba pala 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 wanyo kwa magari. Ayo wakati baba. Ya sawa hiyo. Ugotongile na ndo parede pa kwa igire zoike. Ogende nere. Anda go sisini. Nayo ukine utwara banto. Nayo chakuba sokuna to ago soki. Diana, nanti nanti bim bim muri mes. Nabo tulen nomo kalit kuliah nere. Asa injo mana gue ni tu abe nyasa auto tu abe amanero tu muri dewi ke gue kubu aru. Pono bapa angko kote, buko kogan nyasa, kogan nama nyasa. Aku rende, aku gitere. Iri nde tuanya kumanya, gue ni kala iri biari. Gue tu aku sabi nama ya. Nyasa aku sesen nanda aku rende singa bicons. Mia man. Thank you.
tumependeza tulete mahali hapa kwa ajili ya harusi ya hawa vijana wetu leo. Na tunaanza ukaratibu hili moja kwa moja. Tunaomba kwamba hii utashuhudia, utaangalia kile ambacho kimetofanyika, maana hii ni harusi ya watakutajia au viongozi wa watakutajia ambao leo tunaishuhudia inafanyika katika kanisa hili. Nashukuru wote ambao wamefanya shughuli zote kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa, na saa hii tunaianza shughuli yenyewe kwa utaratibu uliopendekezwa. Kwa hivyo tuombe. Baba yetu, tunaomba uwepo wako mahali hapa tunapoanza sherehe hii. Utufanikishe katika kila hatua ambayo tutaipiga leo, na hatimaye sherehe yote itakapohitimizwa, vijana hao wakisema ndio, tutalishukuru na kuliinua jina lako. Tutangulie katika kila hatua kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Naomba nyote msimame juu kwa sababu ya heshima ya mwana harusi na heshima ya bendera zetu. Tunataka kupeperusha bendera zetu. Church Kenya flag, one step forward and raise the flag. Bye.
forward, one.
Sawa.
Thank you.
Y agua, chingan allí, y si hubiera
Na kwa ya kwanza, hamu wenye harusi.
Chairperson ready? One step forward. Who's coming? Nangoja hamu. Asante. Walio salia bibi harusi na bwana harusi tunaenda kufanya stand at once. To chat the bride, to chat the bridegroom. One step forward. Who's coming? Corangeiro, morangeiro,
tanze yemo ne chorus. Tanza moja na chorus. Baba tena na Mungu wetu, tunalinidi jina lako sana kwa sababu ya kuwa katika maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu ya kutupa kielelezo hiki cha harusi kubwa ambayo tunaitarajia hivi karibuni Kristo anaporejea mara ya pili. Na ni asante kwa sababu ya dada yangu huyu na ndugu yangu ambao wameweza kuunganika pamoja leo kupitia kwa uwezo wako, ili Bwana waweze kutimiza kila ambacho uliweza kutupa katika shamba la Edeni. Ni asante Bwana kwa sababu wameweza kuamua kuanza pamoja nao. Tunawahakika kwamba Baba utabaki kwa pamoja nao na uwawezeshe kutokuacha bali wakushikilie hadi mwisho wa safari. Ni asante Bwana kwa sababu ya mchungaji ambao umemleta uweze kumtumia ili waunganishe ndoa hii. Ndoa ambao ungeweza kuunganisha mwenyewe ukaweza kutupa wewe sisi kama wachungaji tuweze kushughulika katika sehemu hii. A great privilege to us. We thank you Lord for everything that you have done to us. And we thank you for the plans you have for each one of us as we continue, Lord, to live in this world. Help us count our days and let us live according to your will. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetenda mengi na utatenda zaidi ya haya ambayo tumeomba katika jina la Yesu tumekiamini. Amen. Kwa majina naitwa Pastor Charles Nyakundi, ni mchungaji wa eneo hili. Uweze kukaribia zaidi. Tunakaribishwa katika maeneo haya. Mungu azidi kwa bariki. Toko manganelipa asama ya naende shako kenda asama tanga aturuwele kwa la kwa kwa kende isa ya giwa benera kumpo kazi yangu ungeri wageri kumari ya nimwensi ama adwe kinta nawa kabula siti amalika ama kukarotishe nini hapa unachapo moja na wambia. Usabi, eneo ya nje huko, nje ya compound, wanaume ndio wanaenda huko. Hapa nyuma ya kanisa, kuna vioo huko. Wanawake na wasichana wao wanaenda huko. Mujuke hiyo, utaratibu. Yango vile ni wageni vya mende, kubalika ni mwezi. Mwe muna mwalika ni yase kanisa ye. Agetare. Kitane nipi, mpwalika nyama geni, mwalika arule siko. Mwansera soko mwura, ejike kanisa ya mwudoto. Mwalika nye, mwalika mwura, mwe muna mwanke ili mwana. Iwona nge kwele ni wakia nili ya nene, kumyese kanisa ya mwura mwura. Polisi kondokwe si uruwa oro, mwaka alwa sore, mwkwa nyama. Urwe kanisa ya anka alisa mwumbra. Ule na alo mwumulisa. Ila ni wakia kia mwumbra kwa nyama. Wana wane saa wakena mwumbra kwa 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 kwa
women in ministry in Alabama, Okwani Yama and Women. And then now, asante. Sasa naingia kwa kanisa mahali vijana wanashiriki ni Ibrahim. Mchungaji kutoka huko, kama huko, simama usalimie watu. Polisi hapo kwa ni Ibrahim. Hayo mambo wana mambo yake salimie sana. Baba atawaje sai kwa kwenu ni Ibrahim. Jamani. Kwa kina mama kutoka ni Ibrahim. Church. Kuna mmoja asalimie watu. Bana bana salimia mwanwe. Naona. Asante. Sasa tunarudi kwa kanisa hili la Getara. Nafikiri kuna wachungaji wa hii kanisa. Tuko wa wachungaji wanne. Kama wako hebu simama mahali huko usalimie watu. Abano wa Yasai pia mwanwe. Yo me voy a hacer un video. Diamano, the Carola Kera, Diva Garia Vene, Diana Nicoquia, Pastor Rura, now you are not a Visham of Pastor Willy to book, your Pastor Church, that you are in the West. Now, Diana, Diango, Omoristo, Siato, Atera, you are near. Mere diganga wa kwani egere muri pasta pregasia. Aba nsuba mane na wa kwani ya mare mwes. Karango iga. Dia mando na saba sesedi iwa mpo ku Edwin Makoro. Tanda ku kisi ni lai karibu. Mga anjele nje aiga arabu hapa ila kia lete wano na wanta kete kwa wana na ugozi ya sobozi na wakua nilimi ya mwere bali kwa wana noma wako kwenye anji Willy na Eric wabena nilimi ya mwere haya nama nga nama ya mwere kwa wana Elda nari kania Mauricia, wali kania Vanina. Nanja sing kejo masih kani Eric na Wini tiga nari kania. Apa nari Bayu? Mana Yuyu di Korua? Eka ni si yang kita reng kani over. Naya. Nanya karare, nanya Yuyu tiare. Oten aku ani kani sa. Happy day. Okay, and one of the women we get it. You all put up a jar over and we get it in a no idea. Any of me thought of a jar. Can I want all my gas? I am. Oh, you know, we can see. Yeah, yeah, yeah. So, hey, not my problem. Bomolito. Bomolito. Nah, yo mau jadi korban militer. Kena waktu hari kemana? Nah, ini mau jadi nak hati kalian to. Tora ada ni mah. Enak buat kira. Semua mau tanda, okay. Kakak iyo kau. Oh, yo new lagi. Sema. Hey, what do I put in an idea? New life, new couple, and then that's okay.
Aya, God waibure nga. New life, mambo si mabaya. Tunamashukuru sana. Awa yuri ba ba wini tunawapongeza. Mare nile wini wia era nojo waira masikari. Awa yuri maona mutako kwani kanisa buja inga ngambi jamori. Ano mwatari nga karibu ase nyangi umwana. Mata. And the young one, the other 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 one, Kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Kwa wao kile mano Eric na Wini asoko kule nyangi yeke patpai. Anga na injira roma tetra. Injina na changa yake. Ee na kwenda yeke patpai. Usema na baba. Kwa timu ya patpai da master guides nena na wapatpai da wote katika ngazi zote tunawashukuru. Ako sense ino na hindi na buo. O ino mochako ni yung matamaiwa. Iko tunakushukuru kaya rambo akiri na ya se nyangi yung morwa niyo yo. Ayo mo tuwe rambo tama ya ika jite muana ka ito. Gotu ako kira se nge juya getari aso kwali ka nyangi yung life tunakushukuru. Kansa amorito tunakushukuru. Na tunawapa pongezi, hiyo nimemaliza. Sasa mnipatie ruhusa nisome mafungu mawili alafu tuunganishe harusi hii. First Timothy chapter 4 verse 12. Egeneke Mungu kegoki niyama saaye. Ande kiyawaki nilipaka baiki la vijana masikani. First Timothy chapter 4 verse 12. Let no one despise your youth. Let no one despise your youth. Mtu asiudharau ujana wako. Hapa leo tunasema Eric na Winnie hawajaudharau ujana wao, bali wameishi maisha ambayo kwa kweli Mungu atapewa sifa zote. Ndio maana wametembea vizuri na kanisa limewalea, limewakuza, na leo wanatupatia kitu ambacho tunakiangalia hapa. Sehemu ya pili ya fungu hilo nasema, but be an example to the believers. Yani mtu asikudharau. Mtu asikudharau. Asiudharau ujana wako. Lakini uishi mfano unaowavutia wengine. Iko Eric?
Pia mana singe jo. Yo kabu mo kwe kanu. As a master guide, eto arwa da kondo kabo. Ifaka tu kumi ngagati. Eric, kye kwa ndo kola reiga. But now you have given us a good example. Gawano Eric ito mo jai. Eric ba no? Ane ito awa teli ba kanga tu awa mereka faka gesima na ito kui dani. Umane kuli eiga. Akini oto pa eiga ya. Kusema kawa ni kwa. Anya itu aku ada di belakang aku ini tuan aku itu anaknya bakal aku ingat ingoy aku bersih kui umano itu mulai tua jadi dia apa dia mengenal ya ayah bahasa ibu itu balik agar aku tuh agak ni nanti tuh rasa dia kok mereka mana tuh itu tuh mereka bahasa ibu itu banyak orang be an example that's what he said here be an example to the believers, as well, no, Maria, come with us. We are Sarah, Saibaito. You have become a good example to all the believers in the church. Your man, Aleo, to the Kusanyika Hapa. Be an example to the neighbors. Imagine, Magirani, you can get a lot of Nawa, and then Rabbi, you can come across. Some of all, I got to go, Mwana. I did to a man, you didn't even come at a car. Imova, Bana, Baron, we can come with you. Anda bana bagi jangan anda bana bagi bani. Ikan anda bantu bagi bani jangan mengaku kita tu mukaw. Nah ini cuman ini nyari kisah. Mata bahasa bana baru bagi jangan yang baik boleh gaki. Anjung boleh boleh ni orang jadi itu mana penyuara akai. Untuk boleh buat masuk hari ini kisah sekali. Oh boy. Tuna bersyukur sana mengapanya kira-kira sejauh. Na kwa hivyo tunaomba Mungu aweze kuonekania na kubariki sana. Alafu inasema muwe mfano kwa maneno. Maneno mnayoyatumia katika ndoa yenu, tumesemezana mengi tukiwa nyinyi na mimi tukiketi pamoja kwenye meza tukiwaambia kwamba mnayoyahitaji kuyazingatia ni haya kwa maneno. Maneno mazuri, maneno ya upendo, maneno matamu ndiyo ambayo yanakuza ndoa. Iko orang begini ni ramu-ramu, ini kau yang kerap kau yang sedih dalam hidup. Iko bawa mungkin itu kau boleh asal berorang, nasib itu. Asalnya dua kita itu sudah sekali kita berjuri asal dia bawa sedap, ini sekali. Then, kau mana mertua? Not only in words, but he said here in conduct, mienendo yenu. Kisi ambani imetupendeza leo, iendele kupendeza wengi katika safari ya Kristo na katika safari ya vijana wengine kwamba tuendele kuipenda, yani tupende maisha yenu, tupende mienendo yenu, maana nyingi sasa you will become our mentors. You will mentor many other young people in the church. Your conduct, your love, and your spirit, and your faith, and your purity must be witnessed all through your lives. What do you think of yourself? What is it? What is it? What is it? What is it? Eli kita tu punya, Eli kita tu naik tu di mokai. Akin tu tu mungkin kita bisa. Eli aku dia lupa mana tu bisa. Tu kena tengah masa kan, tu aku bisa kaya rupiah. Awak ini tu bisa kaya rupiah, mau di mana dia demo, mungkin dia kena saya jumpa. Kena saya lewat dunia, wajib azote, nanti nak lakukan nanti dulu, yang kat azote. So hilo hilo punya balo. Ambalo nimelisoma. Alafu nimalizie na fungu hili linalofuata. Ile tabu iko kwa Numbers chapter 6. Uniruhusu nisome verse 26. Numbers chapter 6 verse 24. Numbers chapter 6 verse 24. Ia kau terbaiklah. Ia kerap muat dalam nama-nama ya. Nanti mahu suasai melubuhi menjadi yang besar. The best I can do as a pastor is to give you blessings.
The Lord bless you and keep you. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you.
Tereki Aselitko Lialero Nita Gete Otarali Eira Mukwan Family Manganali Race Agote Abaiga Asobo Sibanya Sai Asobo Sibanya Sai. Tengo acá ni güey ñangui, no güey ni ñangui. Asobo Sibanya Sai, no posibu abiro liaba vangue. Asobo Sibanya Sai, no posibu abiro liaba vangue. Kerantange. Kimbata ni güey ñangui. Na Eric Kiongozi. Ya que te tomo ahí de algo. Tiene de este. Ok. ¿Cómo no? Eric, ¿dónde te vas a querer ir de algo? Ya no que lo van a ver de ira. In the presence of God, my parents, and all these witnesses who are here today, I, Eric Kiongozi Mogaka, vow to take thee, Winnie Nyarungwenu, to be my lawful wedded wife, my partner. I will cherish you, I will cherish our friendship, and love you today, tomorrow, and forever. I will trust you and honor you. I will love with you and cry with you. I will love you faithfully through the best and the worst, through the difficult and the easy. What may come, I will always be there. I promise to leave all others and serve myself only for you as a faithful husband, till death put us asunder. As I give you my hand, to hold, so I give you my life. This is my lovely vow to you. You accept it? Yes, I do. Very good. In the presence of God, my parents, and all the witnesses, I, Winnie Nyarangi Ongwenu, take you, Eric Kiongozi Mogaka, to be my lawful wedded husband, my partner in life, and my one true love. I will cherish our friendship and love you today, tomorrow, and forever. I will trust you and honor you. I will love with you and cry with you. I will love you faithfully through the best and through the worst, through the difficult and the easy. What may I come? Whatever may come, I will always be there. I promise to leave all others and reserve myself only for you as a faithful wife till death part us asunder. As I give you my hand to hold, so I give you my life to keep. This is my lovely vow to you. Do you accept it? Yes, I do. Very good.
Baba yetu kwa shukurani kubwa tunalinua jina lako. Umemtunza, umemkuza kijana wetu Eric. Umemkuza na kumtunza kijana wetu Winnie. Na leo hii kwa heshima kubwa wameliita jina lako wakiomba mibaraka ya mbinguni. Naomba umimine mibaraka yote na utawale katika maisha yao yote. Wanapoingia, wanapoondoka, wajazwe na amani inayotoka juu mbinguni. Uwajalie na mengi mema katika ndoa yao, ili baba yetu katika utaratibu wote waweze kuishi maisha yanayolikuza na kuliinua jina lako milele na milele. Asante kwa sababu wewe ni baba, utawalea katika maisha ya ndoa, utatembea nao, utawapitisha katika changamoto mbalimbali wakiwa na mafanikio. Bariki mikono yao ili wanachotafuta kipatikane. Na mibaraka ya aina yote wakiwemo na watoto uweze kuwakirimia. Baba yetu, wapatie amani, wapatie upendo, wapatie ujasiri wa kukumbana na changamoto za kimaisha. Waweze kuwa kielelezo na mfano mzuri katika kanisa lako. Vijana wetu ambao wamehudhuria katika harusi ya siku ya leo, nao tunawakumbuka. Wabariki katika ujana wao. Nao wapitie a program kama hii. Wazazi wetu ambao wametulea, wazazi wa vijana hawa wawili, tunaomba mibaraka kwa ajili yao. Ndugu zao na dada zao wajaze na amani na upendo, ili watakapoendelea kuishi pamoja jina lako liinuliwe. Chana wale tunaomba kwa ajili ya makanisa haya mawili matatu ambayo yameshughulika kuwalea vijana hawa. Baba yetu, waendelee kukuza vijana wengi na waandae vijana wengi kwa ajili ya ufalme wa milele. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wala kuna mwingine. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana mangano maitaji jiria. Akor ku Mr. and Mrs. Ongosi. Mr. and Mrs. Ili kita takara kusi maski yaka. Toralenga gobe iti wase wakabat. Kusuma na batu. Tora na netu batu. Haya ni sawa, tunawashukuru. Awa saye moko watayabinga bae bae na ingoletirini. Antangama koko. Vijana, unawambia. Thank you so much. God bless you. Haya. Awa ingoli yama nama wako moko watayabinga welcome. Mwa siki rao. Koko ya. That's very good. That's very good. Wano lindi tuwa wongi mwano. Tuna wapongeza. Sukamu tuwega munga kiruwe vichia ya moiga. Vichia ya moto sainye e certificate. Manganonsi ya gadewe ya. Angakere vichia ibu uja iko. Vichia ibu ya buja buja iko angakere. Ande moko weka sura ya kasi. Vichia anika kene keino. Moko weka sura ya kasi. Vestimana vestimeti. Naini choi nye vichia ibu. Ok, very good, very good, very good. Wanakira, muna mwoko kora ya wa mtaibina, sawa. Thank you. Malisi ya njua, malisi ya, malisi ya ulikuru niyo laifu, malisi ya kuruwa, na imaru kawa, kumolito. Machanda wani? Taka ni mini kwa wani? I'm
Finally, the pastor is going to put in.
but Christ crowns this union and covers their characteristics. This is now Christ. Now, when we had three separate mixed, we had white, we had green, we had yellow on their own, they're not very appealing. But when we put them together, does it look nice? Yes. It looks nice. If we try to pour it out, what will happen? Will we have the white on its own? No. Will we have the yellow on its own? No. The green on its own? No. So our watu wawili wako pamoja na Yesu wako ndani. Ametangulia chini, amefunika kutoka juu. And anything that you try to do as you try to separate them, Christ is there with them. So they put aside their individual natures and their individual characteristics and come together, and Christ covers the union. So we pray that it remains as it is, as beautiful as it is, till Jesus comes. Amen. Moja madam, siwaambie watenganishe. Wanipatie yangu white, na huyu achukue yake yellow, na huyu achukue yake green. Na hata ukiwaambia watenganishe hawataweza. Kusema na baba. Niko maneka bila hii waliuka. God bless you. Sasa ni wakati wa kwaya kuimba. Ngere ngati wa kwaya kuimba. Ngere ngera bageni ya baba na maika se matrons. Niwekee hapa. Thank you.
Thank you.
kwa mlango please. Thank you.
ibariki familia hii changa ambayo imeanza leo. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Allow me welcome George to guide us on a very short program. The rains are coming. Habari zetu. Wanapoendelea kuweka PA system pale, tumeona ni vizuri tuendelee kwa sababu ya muda. Kwa hivyo wakati huu maana elder ameshaomba, tutaingia kwa speeches. Kwa hivyo ni baba Moise Kebachicha. Baba batanga ni kukwana na kuhakira winyo kwa hedi. Naende mbiya mwole ika? Mbiya mwole naende? Ika mwole noma wako poli. Anyway, my last word to my daughter, I no longer need you to shed tears. I need you to be always happy, because when you are happy, I'm also happy. So I need to take this opportunity to thank my friends, my police, Kethari SDA Church, and especially those who gave me a very big support for seeing that this wedding was successful. There's many friends who are not here with us, but they have communicated that they are wako pamoja na sisi, na tunashukuru sana kwa yale yote ambao tumepitia na tumekuwa nayo. Lakini kwa wakati huu, mimi nilikuwa nasema bye, na mara nyingine tena mkumbuke pia wazazi. Ukienda usiende ukasahau sisi kabisa. Anytime ukipata nafasi, at least you call your mom, hata mimi nikiwa karibu na kusalimia. So hiyo tu ndio niko naye ya kusema kwamba wini waende salama na Mungu akubariki wakati mnaenda kuanza maisha. Na tunataka kusikia na by the way ningetaka kuongea kwa Eric. You see my daughter hana hata alama. Mimi naomba vile ametoka hapa asije tena akawa kwamba amerudi kwangu akiwa na alama. Hiyo ndiye itanifanya sangine moyo wangu iweze kufundika. Kwa hivyo vile nimelea huyu mtoto amekuwa ana alama yote sijachoma yeye mahali. Vile anaenda tu akae namna hiyo na mkae na upendo basi. Hiyo ndio itakuwa raha yangu. Nashukuru sana na muende salama. Nanje tiramba kwa nimbi ya mole. Bueno, que tu abuelo todo que ganara se mía que mengue, aquí ni bueno ya hay que ir en galero, nadie en galero, tu corio moes, dio moerio, obuata ni wini ni eriki, cobaba antaba mo. Bueno, eriki, en che gua mañete, wini o gari de gua mañire. Bueno, en che ma mo mino, bueno, en go pondo como en ori, bueno, todo chondo como en ori, cuando angeli mama, uno cora angeli mama, cara yo. Eric, ama win. Ordinaro chico, ama mumino. Oye, mora meña monera, corvano, oye, cañasaira, ni borro de guay. ¿Cuál era no en gotev? Omuano, yo, o como era, una cual era tomo muro. Bueno, nada, mucho, como meña como. Asao, ¿cuál era bobe? Igual como le mere. Ande cua moro querer. Aba oyo no mwana na oro kera iri asinjera chons eke agara onya ne cha na ma itoko tora onya mugondo na ma itoko lema onya ndiko iga ma itekere gento chinge ni na ma itoko karango boku mana ma itoko ruga iko kende ngi yo chiko kara ati oko mwaro kera ri anda asara si na mi interno ko kani kwao oba chinga kichingi ya una itwa bai bori do abana ba chinga kichingi oro. Bueno, va a venir la familia, va a correr el viento, va a vivir con la coña, va a rabu, nada, nada, nada. Mi hermano, nada, nada, nada. Ok, a Santa Sana. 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 Banya rire gushobora umwana ko rwenke yabo nande nako kibusana kono kuna ko ikaiga njina mwira pole nande namusaba ira maya nande mwike bia ngu ati amange iko nande sotoko kana toka enda bia bia ngono mangu mchukuya mangu
Minta buat ini apa? Amari itu orang kemua kira ika. Mau apa kat? Kerja tu kira kau sana. Dia mana? Mana lagi? Mana kau ini? Kerbau engka. Kalau awak tak bangga, ini kalau ayah ada kau mana? Mau isek kau? Nenek aku dia mesti kira anda. Ikan kau mana meraji? Tadi ngokor dia nari, anjo koru apa tu? Tunggu kerana sama tadi itu koru kaya. Anjo cingko cingko berat itu koru masa kau mata itu koru utai kaya. Tadi ngokor kaya dekannya, ngai nari kaya kerana dekannya. Beranjak nama hari bagus tu kaya ni kaya. Nama orang kaya tu kaya dekannya. Si orang kaya je nak koru kini, ini nak kerana orang kaya dekannya. Omongan orang bana bana kalibu, tobuh ada rana, nanda matun dah me. Ye, dia tadi ayah sorry bapun, biar mana? Anyway, nina syukur sana. Mimi ni mewana mutoka kianda nyumbani sa singgina kapat ya dapu angumu kuunda. Nikaona ni mundi ya kapat. Na hiku hapa inje. Kujuana atuwezi kuhibia baba kwa sababu itatubizi tena tuirudisha kwa gari huko. So kifungua ya kapat ndio hii. Na inataka kukambitu kwa kwa ndia awe na mali ya kuweka vyombo. Asante sana. Asante mama na baba wampeana kifunguo. Asante sana. Pigeni laini kama wako. Kendeke kubeku boika. Tuwa wate matresi. No nege tanda tuwa kuna kubeke gari. No tuwa tika. Asante sana wampeana matresi na kitanda. Mnasema aje. Kuhini ameingia na gift. Diamono. Diamono. Mkwani, mkwani, wakua wasalimia. Thank you.
Thank you, Father, for this day. Thank you for the cake which is in front of us. Thank you for protecting us this day, O Lord. May you be with us and may you protect us for this day. In Jesus' name I pray. Amen. This cake is just a symbol of their generosity. It's not the meal that they have prepared for us just for today. It's a symbol of their generosity that when we visit them at their place, we will always find something to eat. Sorry.
tu Eric akilisha wazazi wa mimi nataka kuona. Mimi sasa nalisha wazazi, nalisha wazazi wake, sasa wazazi wake wale ambao ni wazazi wa Eric. Eric naye vile vile. Atakwenda. I'm going to go to the house. Ah, santa sana. I am bright. Na hata tunapojiandaa katika kuondoka kusafiri kwenda kwa kina Eric, tunaomba ibaraka katika safari. Na tunapoachana hapa, Bwana tuachane kimwili ila kiroho tuzidi kuwa pamoja hadi utakaporudi tena Yesu Kristo kutuchukua nyumbani. Ile ndilo ombi letu tukiomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu.
Thank you.
Que tú habéis querido mangan, sano que tú habas torre, esto como acaba de pasar, que aquí tengo mano yo y tú, un gozo sin agua tenemos allá. ¿No va a aguantar para aquí? ¿Alguien tenemos allá? Un morugio allá, alguien chichianga. ¿No hay bueno moca un gozo ya? ¿Estará? ¿Narango cuándo llegó? ¿Ando con cagando un montón más de allá? Aquí me erró, yo que estaba en el agua no moco un gozo, ¿cómo se me cae el quién erró? ¿Quién está erró? Bueno, ¿no una de cosa va? Yo no como manga, Mauricio no la atura, ¿cuánto le quedan de nada? Bueno, pues abandone, o mañana no ando mucho en quitar tan ya sabe. Tú eres ni tan en ambos llaman así en que yo quiero ver mojo. Nadie me llama ni quiera en ya sabe tú en este mono. Esta rique a ver que ganar y le vaya ahí quiere. Ni en yangi ya puta ni gunan ya sabe tú guabiro muy bien guatole tiro guatu y quería así en ca. Con ya sabe tú un bullamo ni quiera guato para ir a yo cucumia. Nande tu hace meringo manene go chakira nande no tara mona intwe go bua mona familia ye enke ya chakire bono nyasa u tara mona barobwo o boro kererie na go bua mona matuko si ba koiroge e kya era nyasa e ni go bua njita ba koiroge te nande ni go tara mona barobwo nande kwa ba konya bono ba sese ni ese ko ba go soa na go ba go soka bono go ba go jigo tore mesigo yong si na go soa se nyumba ya bo monene to ba bigira sure to amanyire nga ba mi ndomba ra bono ba koira na go genda si chinga chiabo tu asa bire nyasawo itoga endamo na kero yomo kuruega ari entanga ni baya ba kulina baka ba uji kujira ni bibigi na magoromo nene tata kura njo ba ikibuya ase go nyasawo itoka ro toga endete ko ba igekege kasi nkeye tu asa biro ba mono ntu ase kera ringana o tu asa bira ase dia daria iso motoria amen boja bali ndu boja okay ayo manene tata ore igoro todo caer en lengua ambiamo no sabo ya bua agua toro quiere salir con ella era una matuconcia etre sobre mi maguito ay no mi acare na care mata tanco abanquete me lo vería ega y quiera na ayer quiere con ella era toma un manchuo ahora a mí ya nere mi acayonsi porque no ando manene quiero ora irane ocho go tuire sin querienia todo caer en lengua ambiamo no quiero con ella vaya chale de me lo vería como no me paga ya y quiera ni en abono, va y quiere en calla abo. Tu ave quiera sama o cao. Va todo eso, como una new life. Tu ave casama o cao, mané, tata. Ave vuelve en que. Tu ave va a saber algo, va a poner en el boco rugoro. Y que le va a cobrar el rabo, va y vuelve. Va a llegar con este la. Quien gira chiripu a banguete con el mogondo Eden. Nada, Eric Namuaye. Bueno, va a ver en Kenya. Hombre, no va a decir, se me chico rugoro.
no voy a recorrer Merania, ese sabari en sí. Ando manana que robo chería cabere. A todo que va a vivir el mundo, manando ya recorrer todo ya matu consi. De boa tienda mangue todo saba, lo todo con el ingam biamana sonsi, o manana de goma en botigare sin que, amona Eric, na Winnie, cabago chacobo y maguaro, pataramo na chinga kichonsi. Con algo sabaguito, cuarono, vale huito, manano otro igual más sabaito. Voy a tener ese líder de Jesucristo y yo lo mato listo. Amén. ¿Cuál es hoy, mamá? ¿Cuál es tu mano hoy, mamá? ¿Cuál es tu mano, María? ¿Cuál es tu mano? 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 ¿Cuál es tu ¿Qué es lo que se llama? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es lo que se llama? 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 ¿Qué es lo que se llama?
Y eso es lo que nos gusta. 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 Y eso es lo que nos gusta.